livestock theft in the area. For the last 2 months, herders have allegedly lost more than 500 livestock in what residents say is a well-orchestrated scheme. Locals say rustlers have been striking in the night and in most cases managed to steal all targeted animals. To impound a PSV 14-seater Matatu, ferrying stolen goods to an unknown location, handing the suspects over to the Kiserian police. The agitated herders accused the police of laxity in collision with the suspects. Tumekuja hapa kwa hii kituo ya Kiserian police station kwa sababu ya mambo mawili. Kuna walifu walishikwa jana, kufikishwa hapa na si polisi walishika. Ni sisi raia tulishika. Kufikishwa mahali hapa kuamka tukaambiwa mwizi ametoweka. Sasa sisi tunashindwa kama mwizi anatoweka kwa mikono ya polisi. Tutakimbilia nani? The police have vowed to deal with the miners. Locals say they have managed to track down some of the stolen animals to Githunguri in Kiambu County and Agoreti slaughterhouses, signifying a ready market for the animals. They are, however, questioning the effectiveness of the roadblocks erected after the curfew hours, as vehicles used to ferry stolen livestock are still operating. Wale ambao ilikuwa anaperekewa waende wachinje huko na wauze huko. Ametuambia Uyo gari ili analeta kondo kila siku. Hata wao wanashangaa. Anasema huyo mtu ambaye wako na macho moja yeye hiyo mbuzi ambaye ilikuwa analeta huko ni ya kuiba. Police wote wa Kajiado hatuna imani na wao. Hatuna imani na wao. Hatuna imani na wao. Na tuogopi tukisema hivyo. Hatuwezi kuwa kila siku sisi hatuna mshahara na hatuwezi kuwa kila siku day by day tunapoteza mali yetu. Na tunaporesa mali, na road blocks hiko, kafi uiko. For Channel One News, I'm Wamboi Otiende.